Nikitumai ubuheri wa afya, karibu kwa taarifa zetu za habari. Jina langu ni Seth Masai. Unasikiliza Luya TV Kenya, ambapo tunakuletea taarifa zetu kwa lugha ya Kiswahili, Kiluya na lugha yoyote ile ya upande wa magharibi ambayo unaweza ukapenda kuisikiliza. Karibu kwa taarifa zetu. Rais Uhuru Kenyatta hii leo atakuwa akizungumza na wanahabari katika majengo ya bunge, huku akitarajiwa kuzungumzia jinsi janga la corona linaiathiri taifa la Kenya. Na kwingineko ni kwamba Wizara ya Utalii na Uchukuzi humu nchini inagharamikia hasara kubwa kufuatia janga la corona ambalo limekuwa likisheheni tangu mwezi Machi mwaka huu huno wa 2020. Taarifa hizi utakuwa ukizipata itakapotimia saa 10 jioni kwa utendeti. Jina langu ni Seth Masai na hii ni Luya TV Kenya.